Siogopi, na narudia, siogopi afisa yeyote wa askari. Ouch! Ah! Huu ni sule kijana alisema ati haogopi serikali. Yeye mwenyewe serikali. Wewe! Kijana? Uya ajui kama mimi niko na mbio. Eh? Orot ka ngosa ordora. Subur subur ndu isa rai. Du'a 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 ala sosu adamuk. Alhamdulillah mudi gare baahan. Dhuusada bari aan qaraacsi ahaan u soo ora gara. Get up. Ulisema serikali iko na corona. Ha. Ati tuko na corona. Tuko na corona. Kijana, unaona? Unaona? Hiyo ni makosa ya tano. Okay. Ya tano. Sasa sio. Ngoja. Wewe unajiona wewe ni mjanja, si ndio? Haujijua serikali iko na mkono refu ama una umepimanisha na hii yangu ni fupi. Twende. Haya burunda wewe. Wewe. Hiyo mbio yote. Haukuwa ifikiria unataka kuandikwa askari? Buda. Ni nilienda masalani waka nikakimbia. Nilikuwa nataka kujoin AP. Nilikimbia mbio nyingine nikaenda Kawasaro. Sasa wakasema wakakataa kuniandika kazi. Wakaniambia timbio yako ni ya mwizi. Ulipita gari ya OCS. Okay. Wewe unajiona wewe ni mjanja, si ndio? Mimi niko na bidhara. Sina ujanja. Najiona niko na bidhara tu. Unajua hata kama ni utumishi kwa wote hapana? Kumbe unajua hiyo msemo, utumishi kwa? Hata kama hata kama ni utumishi kwa wote. Kumbe unajua hiyo msemo? Kwa nini nisijue na na mnakwaga mna? By the way. Which way sasa? Nataka kukupea kiss. Osiasa yuko? Amenda use. Oi. Kiss.